maji, lakini wavae gunia watu na nyama na walie na nguvu na walie kwa nini? Kwa nguvu. Walie kwa nini? Na nguvu. Walie na nguvu kubwa kwa Mungu. Kwa nguvu. Ndio. Lakini uko wengine yeye kuomba na kunyosha mkono anafanya nini? Anashindwa. Ni hivi tu. Analegea. Ameomba maombi ya kukauka. Ameomba maombi bila solution. Na somo yetu nasema, kwa nini leo watu wameomba lakini watu hawapate majibu kwa maombi yao? Pourquoi ça? Watu wamechakatikiwa. Haleluya. Amen. Watu wamejifanya kangi mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Mungu haone ukangi yako. Mungu haone sura yako. Mungu haone chochote ulicho nacho. Silonda ungali katika nini? Katika dhambi. Lakini atakuheshimisha na mali yako yote na jamaa yako yote, ni wakati utafanya nini? Utamkumbuka. Amen. Sababu maandiko yanasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mungu. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mungu. Basi mfalme wakati amemaliza kutoa amri akasema nini? Lakini wavae gunia. Wavae gunia. Hapo ninamaliza. Wavae gunia. Waingie na Mungu kwa nguvu. Ndio. Ageuke kila mtu kutoka njia yake. Kila mtu ageuke kutoka katika njia yake ya namna gani? Mbaya. Haleluya. Amina. Dimashi iliyopita nilisema ya kwamba mtu akisema hana dhambi anafanya nini? Anashitaka. Unaweza sema haufanyake hiki lakini kumbe unafanyaka chingine kwa siri na ufanye nini? Na ujui. Haleluya. Amen. Maandiko anasema mfalme akasema watu wote wageukie nani? Mungu. Wamgeukie Mungu. Watoke kwenye njia mbaya. Watoke katika njia zao mbaya. Verse ya kufuata nasema, natoka ukali ulio mikononi mwao. Na waache ukali ambao uko katika mikono yao. Shairi la 9 nasema. Pale tuanje uliza mwenzako, wewe ni mpole wala wewe ni mkali? Wewe ni mpole, wewe ni mkali? Mpole. Haleluya. Amina. Haleluya kanisa. Amina. Wewe ni mkali wala wewe ni mpole? Maandiko yanasema hivi. Zile juma shairi zangu za mwisho yanasema hivi. Ni shairi ngapi kwenye huko? Ya 9. Ya 9. Inasema nani anayejua ya Mungu hatageuka na kushuta na kuacha hasira yake kali. Tusipotee. Mungu akaona matendo yao ya kama wakageuka toka njia yao mbaya. Mungu akashuta mabaya ambayo alisema akawafanyia, wala hakuyafanya. Haleluya. Amen. Zile mapigo zenye Mungu alikuwa amewatayarishia watu wa Ninawi, wakati anaona ya kwamba wamefanya nini? Wameomba. Wameokoka, wamebadilika, wameshusha, wamenyenyekea, wameamini Mungu, wamemwamini kabisa. Sasa kwa mwisho maandiko anasema nini? Biblia inasema kwa mwisho akasema nono, hii majuto yangu wana wa Ninawi hamtaangamia tena. Haleluya. Amen. Na sisi Goma hatutaangamia. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Hatutaangamia. Amen. Tutaishi. Amen. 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 Ile mipango yote ambayo shetani ametayarisha kwa ajili ya mwisho haitakuwa. Amen. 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 Basi mwalimu enda ikala, tunamaliza somo yetu. Kwa mwisho inasemeka ya kwamba
kuna mambo 5 hivi ambayo yanaacha maombi ya mtu hayakubaliwe wala hapate heshima kwa maombi yake. Kitu ya kwanza ni kuomba bila imani. Haleluya. Ile maneno kwa mkongrezo. Watu wameomba bila nini? Bila imani. Bila imani. Amen kanisa. Amen. Watu wameomba bila nini? Bila imani. Bila imani. Kitu ya pili,